matanga tulipata, mimi sikai mbali, na mimi situni representative, mimi nakuja mwenyewe, na ndio maana nataka kusema. Tusikae mbali, saa zile watu wako na tabu. Watu wanakaa mbali na wewe, pia wewe ukapata tabu. Ndio maana nasema watu wasoge karibu, ile kidogo haba na haba, kujaza kibaba, design ya baba. Watu soga karibu, kujaza kibaba, design ya baba, tafadhali. Na mimi najua. Mimi najua a dream carrier is more visionary than the dream pushers. Na mimi kama dream carrier, mimi nimesema nataka kurudia. Mkinipea chance, nitaleta kila kitu mmenituma kwa sababu mimi ni kijana mwepesi. Ukinituma pande hii naleta. Hata sasa ukinituma niende niite wale watu KPA wakuje hapa. Niite watu huko Kongoni watakuja hapa. Ukiniita huko nafaa nitaleta watu hapa. Kwa sababu mimi bado ni mwepesi. Miguu yangu inatembea teketeke. Nataka tusonge karibu na ile kidogo tuko naye. Kwa sababu imesemwa hapa. Haba na haba tutajaza kibaba design ya baba. Tafadhali. Bwana wakili. Wakili nini na kobra, mimi najua nguvu yenye mko naye na mimi najua roho yenu. Mko na roho ya ukarimu na mnapenda kutoa. Kujeni mtoe ile kidogo mko naye. Wakili na kobra, tafadhali kuja usalimie mwenzako hapa na utoe ile kitu kidogo uko naye. Asanteni sana wakili, najua mwenisikia. Hiyo story unasema ni kuzubaisha. Wewe kuja hapa. Kuja hapa utoe ile kidogo uko naye. Kobra, wacha kucheka hapo, kuja utoe ile kitu uko naye kidogo. Hata kama ni ndururu kobra. Kobra tunakuomba karibia utoe kama ni ndururu. Hata kama wanduni ametoa ndururu na ana kichwa kubwa. Karibuni nyote. Asante sana. Sasa nataka kurejesha microphone kwa bwana Chao kwa sababu mimi ni mtu niko na heshima kwa wazee wangu. Kuja unasikiliza kuna nini? Ndipo maana nataka kuambia wale watu wamesimama mbali. Ukisimama mbali wakati watu wako na shida, yako ikifika, pia watu wanasimama mbali. Jaribu kuje karibu. Na mimi kuna kitu nimesikia Tawa amesema hapa. Na kuna kitu nimesikia Eva amesema hapa. Kama wewe saa zile watu wako na shida, wamekusanyika, wanatoa mchango, wewe unaangalia tu watu kwa umbali. Ujue hata wewe siku yako ikifika, watu watakaa mbali kabisa. Nataka kusema haya. Mimi kwanza nataka kupea pole sana watu wa pole na pesa, pole na pesa mheshimiwa. Pole na pesa. Mimi najua. Na ndio maana mimi nasema lazima nimeleta pole zangu hapa na familia yangu na marafiki zangu wote ambao wako hapa South Sea. Nataka kusema hivi. Mimi najua kuna maembe itaiva pale mbele. Na hiyo maembe iko juu ya miti. Na mkinituma nichune nilete. Mimi nitachuna maembe kwa sababu mimi bado ni kijana mdogo ambaye anajua kupanda miti. Na nitachuna maembe na niwaletee hapa matunda hapa chini hapa mpaka yule mtu ambaye atakuwa sasa hiyo nitamletea hapa mpaka kwake. Kwa hivyo mwenye yako na kitabu, kuja uandike ile mchango yangu. Nataka kushukuru na mimi najua mko na mimi na mpango. Na ile mpango mko naye na mimi, mimi nitatimiza bila kuwaangusha. Asanteni sana. George, ngoma tunakula kidogo, pesa tunatoa mingi. George, tafadhali. Na kuomba ugoze.